sikia la mkuu uvunjika guu majuto nayo ni mjukuu kuja na machungu ushauri wetu ni huu tusikize ndugu medali zizinuku usionje chungu usinione mtifu ukadhani mimi mjinga na kisha ukanikashifu kwa maneno kunipinga ila haukufua dafu pingu mejifunga nilicholishwa na mama nidhamu mimi nimeishiba wanafunzi unayofanya dawamu ya fanye ishanya kiburi kitakudanganya mushoye kukukanganya nidhamu sio kitu kipya Nidhamu kuipoteza ngo kazi unayoipandia usije ukapiga teke weni unalolilalia ziliache lichomeke nasi nyinyi nyote sote tuwe na nidhamu nasi nyinyi nyote sote tuwe kwa pasi ya kinanda basi. Titi tosambaza ujumbe kupitia mziki wetu. Ujumbe ufikie watu kuwa hashtag ni perfect. Iwafikie wazazi, wanafunzi na watu kutu. Mziki kuwa toa kutu, bado hashtag ni perfect. Wataka Abujubujubu Wataka kupembeleza Abujubujubu
maisha ukiapa ukaidi, yatakupa ukurutu, eh?